Tuelekea katika ukingo wa bandari. Yesu ni nahodha wetu akiongoza meli. Upeo wa macho yetu twaona tu karibu, bali tumekaribia, karibu tutafika meli. Je, kanisa la awali pengine lenyewe liamini nini katika habari ya maandiko haya? Kanisa la awali waliamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Waliamini katika ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji. Ndio. Na waliamini katika Pasaka ambayo ilikuwa ikifuata kanuni za Kiyahudi. Kwa maana kwamba Pasaka ilikuwa ikiangukia siku yoyote kama ile ya Kiyahudi. Ilikuwa hailengi kwamba leo inaangukia wapi. Na hivyo walikuwa wakienda nayo katika hali kama hiyo. Lakini baada ya hapo wakaamuru kwamba kuanzia leo tutaita Pasaka siku ya Jumapili tu. Kuna kitu ambacho mtakiona kwamba walivyoingiza Pasaka Jumapili, wakaingiza na zile sherehe za ile miungu ya Jumapili. Ndio maana ukijaribu kutazama hata mwaka huu, siku ya Pasaka inapofika, lazima uone ule mwezi ni mwezi mpevu. Hakuna Pasaka ambayo inaweza ikaangukia mwezi ukiwa mchanga. Kwa sababu gani? Mwezi ilikuwa ni mungu mke aliyeabudiwa na Wayunani na Warumi, na kwa sababu alikuwa akiabudiwa kama mungu mke, kwa hiyo wanaamini kwamba hawezi kufanya sherehe akiwa hana nguvu. Kwa hiyo anapofikia hatua ya kuwa mwezi mpevu, ule unaotoka kuanzia saa 12 na kuzama saa 12 asubuhi, kwamba uko ni full moon, wanaita ni full moon, so crescent moon, ni full moon. Inapofikia hapo umekamilika, wanasema sasa Ashtaroth anafanya sherehe ya mwanae Tamuzi. Na ndio maana Waafrika ndio wanaita tu Pasaka. Lakini ukienda kwa wazungu, siku zote wako vizuri, wanaita Easter. Wakaingiza sasa, wakachanganya ile sikukuu ya Pasaka ya kwenye Biblia, wakaichanganya na mapokeo ya kipagani. Kwa hiyo haianguki tena simu yoyote, itaangukia tu, lazima iangukie Jumapili. Wakati zamani ilikuwa ikiangukia siku yoyote. Na hivyo ni kumwenzi Mungu mwezi kama walivyokuwa wakimwenzi Mungu jua. Lakini kumbuka niliwaambia, baada ya Yesu kufa msalabani, Paulo anasema mtu asiwahukumu tena kwa sikukuu, kwa sababu Pasaka kilikuwa ni kivuli cha ujio wa Yesu Kristo na damu yake kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na sasa tunabaki tu kama kuadhimisha kwa kula ule mkate wa Bwana na kunywa ile divai. Ndio maana Yesu alisema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Lakini kimsingi sasa mambo yalivyoanza kujichanganya kuanzia mwaka 325, ndio mambo yalikoanza shida hapo, mabadiliko mengi yalitokea hapo. Kwa hiyo hiyo ndio sikukuu ambavyo ilibadilishwa. Na ndio maana nakwambia hata mwaka huu subiri ile siku, wanasema ni sikukuu ya Pasaka. Wazungu wenyewe wanasema ni sikukuu ya Ishtar au Easter. Ukisema tu ni sikukuu ya Pasaka, ule mwezi lazima uwe mpevu kabisa. Unatoka jioni unazama asubuhi. Hauko nusu, kwa sababu Ishtar ana nguvu. Hayo ni mapokeo tu yaliyoingia, lakini asikutishe mpendwa mtazamaji, sababu Biblia yako iko wazi. Unapoendelea kusoma, Mungu anayemtumia Roho Mtakatifu anaweza akakueleza vizuri. Asante sana. Pengine nikushukuru sana Mchungaji Temba. Ndio. Lakini kabla hatujamaliza, unaweza ukatueleza japo kwa ufupi kulingana na huu mkutano ulipokuwa umeketi ambao unajulikana kama mtaguso, kwa ufupi tu tunapomaliza pengine? Huu ulikuwa ni mkutano uliokuwa umeitishwa na Mfalme Konstantini baada ya kuona Wakristo wanaanza vurugu, na yeye aliwaunganisha Wakristo pamoja. Na yeye sasa akaamua kuitisha mkutano huu na kuwapa utaratibu, wakaweka utaratibu. Na kingine kigumu kabisa kilichoanzishwa ni kuanzishwa kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Nicene Creed. Nicene Creed ni kanuni ya imani iliyoanzishwa na Mfalme Konstantini kulinda watu wasije wakakosea. Kwa hiyo kilichoanzishwa katika ule mkutano wa Nicene, hiyo kanuni ya imani, ilikuwa ni kulinda hawa watu ambao waliwaita wazushi, walikuwa wanasema Yesu hayupo katika nafsi tatu za Mungu, au Mungu si Mungu mmoja nafsi tatu. Na ndio maana ile kanuni ya imani
kwa wanaoifuata sasa hivi, kwa sababu ni baadhi ya madhehebu wanaifuata, wanasema na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi muumba mbingu na nchi. Ukiendelea hapo utakuta wanakiri kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Walianzisha hicho kitu kinaitwa Nicene Creed. Ulifanyikiwa pia mkutano, ulifanyikiwa eneo linaloitwa Nikea ambao ni huko Mashariki ya Kati, Nicene Creed. Kwa hiyo ndio kanuni ya imani. Ilizaliwa kutoka katika ule mkutano ili kudhibiti makundi yaliyokuwa naibuka ili dola iwe imara. Nafikiri tukiishia hapo kwa leo. Nikushukuru sana Mchungaji Julius Temba kwa jinsi ambavyo umeendelea kutueleza kwa ufasaha juu ya kanisa hili la awali, jinsi lilivyoanza na hatimaye kuendelea kukua. Wale walioonekana kupingana na maandiko haya, wapo maaskofu ambao hawa na sifa ya kusoma maandiko na kuyaelewa, walisimama imara, wengine wakatupwa katika matundu ya simba. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, nikusihi sana, simama katika neno la Mungu na Mungu peke yake. Hakika hapo ndipo Mungu atakapokuinua kutoka kwenye mapokeo na mabadiliko yanayoibuka kutoka kwa wazushi mbalimbali kama ilivyoonekana tangu kwenye kanisa la awali. Na hivyo nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki maalum kabisa cha historia ya kanisa la Kristo tangu karne ya kwanza, kutoka kule Agano la Kale hadi kufika hapa. Mungu akubariki sana. Yesu bado anakuhitaji na anasema damu yangu iliyomwagika msalabani bado yatosha kwa ajili ya kuleta utakaso katika maisha yako. Usichelewe, bado Yesu ni wa neema nyingi. Mungu akubariki tena hapo kesho katika kipindi kama hiki, na hadi mwisho. Habari njema ni kwamba Habari njema. hadi mwaka 325 Naam. bado walikuwa wakiabudu siku ya Sabato. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kesho tutaanzia hapo kuona mabadiliko yalitokea wapi. Asante sana.